Now this he is now coming for the last session. We would like him to remain here more. At least to have him more and more. Because there's something so sweet inside him. God bless you. Now get your way. Everybody said me. Hallelujah. So we want to turn our attention to the scripture directly. Tunataka kuweka usikivu kwenye maandiko moja kwa moja. I'm sorry for my voice. Samahani kwa sauti yangu. I trust that God will help me. Naamini Mungu atanisaidia. Okay. Amen. Pray for me. Mliombe. So the first scripture we read is Jude. It's very, very familiar scripture. Andiko la kwanza ni Yuda, andiko linalojulikana sana. So only two verses before we pray. Mistari miwili tu kabla tujaomba. But ye beloved, building up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Keep yourselves in the love of God, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. Jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Amen. Amen. Somebody say amen. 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 Heavenly Father, Baba mbinguni, once more we want to bow our heads before you. Tunainamisha vichwa vyetu tena mara nyingine mbele zako. Sisi ni watu wenye mahitaji sana. We are your sons and daughters. Sisi ni wana na binti zako. Sisi ni bibi harusi wako. We are your wife. Pia sisi ni mke wako. We are so needed. Na bado tunahitaji sana. We need you more and more. This afternoon. Mchana huu. We need you more than this morning. Tunakuhitaji kuliko asubuhi hii. So we pray. Hivyo tunakuomba. Come to us. Njoo kwetu. Come, Father, to us. Baba utujie. Touch our heart. Gusa mioyo yetu. Speak to our soul. Izungumzie nafsi zetu. Lord Jesus, bless my brothers and sisters. Bwana Yesu, bariki ndugu zangu na dada zangu. Bariki ndugu langu. Akiwa na fasiri. With us, Lord. Ule pamoja nasi Bwana. Oh, we want to commit everything into your hand. Tunataka kukabidhi kila kitu mikononi mwako. Tuzungumzie. With the sound clear voice. Kwa sauti inayosikika vizuri. Bless your bride all over the world. Mbariki bibi harusi wako duniani kote. We ask you. Tunakuomba. Thank you. Na kushukuru. For your grace. Kwa ajili ya rehema zako. Na kwa jina kuu. In the name of the Lord Jesus. Jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. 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 You may be seated. Naweza kuketi. Oh, praise the Lord. Bwana asifiwe. God is good. Amen. Mungu ni mwema. All the time. Wakati wote. We are weak. Hata kama tu wadhaifu. He is still strong. Yeye bado ni mwenye nguvu. He is strong enough. Yeye ana nguvu za kutosha. Amen. To conquer your enemy. Kumshinda adui yako. Amen. Amen. To give you your victory. Kukupa ushindi wako. He is more powerful. Yeye ana nguvu zaidi. There are our weaknesses. Zaidi ya udhaifu wetu. He is more powerful. Yeye ana nguvu zaidi. Than weakness of my troll. Kuliko udhaifu wa koo langu. Amen. Amen. He is our Lord. Yeye ni Bwana wetu. He is our Father. Na yeye ni baba yetu. He is our groom. Yeye ni bwana harusi wetu. He is all in all for us. Yeye ndio yote katika yote kwetu. Amen. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So here in Jude. Hapa katika Yuda. We read. Tunasoma. This words. Maneno haya. But ye beloved. Lakini wapenzi. Building up yourselves on your most holy faith. Mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. On your most holy faith. Juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. So
how we should build ourselves jinsi gani natupasa kujenga on our faith. Kwenye imani yetu. Are you with me? Mpo pamoja nami. Brother Judah. Mpo na ndugu Yuda. We have to build ourselves. Inatupasa kujijenga wenyewe. Our kwenye. Our brother Judah said. Kama ndugu yetu Yuda anasema. On your most holy faith. Kwenye imani yako takatifu sana. So my question for tonight. Swali langu siku ya leo. Is how you can have most holy faith. Unawezaje kuwa na imani takatifu sana? How the most holy faith? Yawezaje imani takatifu sana? Be your. Yaweza kuwa ya kwako. This is just only way. Hii ndio njia pekee. Because only most holy faith. Kwa kuwa imani takatifu sana. In Jesus Christ. Ipo ndani ya Yesu Kristo. Mpaka mmoja nami. Amen. Mtufanye aseme amen. But we are living. Lakini tunaishi. In the time. Wakati. When he came down. Ah, wakati aliposhuka. He came to you and to me. Alikujia wewe na mimi. To marry you and me. Kukuoa wewe kunioa mimi. Oh, to give us. Kutupatia. By the holy marriage. Kwa ndoa takatifu. This faith. Akutupa imani yake. The most holy faith. Hii imani takatifu sana. It belongs just to him. Sio tu ya kwake. But this holy faith. Lakini hii imani takatifu. Belonging to his bride. Ni ya bibi harusi wake. The same. Ni ile ile. As it belongs to him. Kama ilivyo kwa ajili yake. Amen. Mtu fulani asemaye. Bwana asifiwe. Amen. And praying in the Holy Ghost. Na kuomba kwa Roho Mtakatifu. Praying in the Holy Ghost. Kuomba katika Roho Mtakatifu. Brothers and sisters. Ndugu dada. After the opening of the word. Baada kufunuliwa kwa neno. After the opening of seven seals. Baada kufunuliwa kwa mihuri saba. Prophet said. Nabii anasema. That this Bible. Kwamba hii Biblia. Became a new Bible. Ilikuwa Biblia mpya kwetu. Let me say amen. Naweza kusema amen. Still the same pages. Bado ni kurasa zile zile. The same chapters. Ni sura zile zile. Still the same letters. Herufi zile zile. But prophet said. Lakini nabii anasema. This Bible right now sasa hivi became for me imekuwa kwangu and Bible Biblia mpya still the same promises ahadi zile zile still the same everything kila kitu ni kile kile anyhow chochote became imekuwa Bible Biblia mpya for the seventh angel for the seventh angel kwa malaika wa saba. How much more? Yawezaje zaidi? Today for you and for me. Akwako kwangu na mimi. After opening of the world. Baada kufunuliwa kwa neno. Opening of the seventh seal. Baada kufunuliwa kwa mihuri saba. After his coming. Baada kuja kwake. The form of the open world. Katika umbo la neno lililofunuliwa. Fullness of the spirit. Utendelifu wa roho. This Bible. Biblia hii. Has to be a new Bible. Inapaswa iwe Biblia mpya kwetu. And even prayer. Na hata maombi. Even prayer. Hata maombi. Has to become. Imepaswa iwe. A new prayer. Yawe maombi mapya. Has to be. Imepaswa. A new kind of prayer. Aina mpya maombi. For years. Akwangu. Even if we've been a Catholic. Hata tulikuwa Catholic. Methodist. Wa Methodist. Baptist. Wa Baptist. Pentecostal. Wa Pentecostal. No problem. Hamna shida. Even if the message. Hata katika ujumbe. We pray. Tunaomba. Somebody prayed before. Mtu fulani aliomba hapo kabla. Amen. Mtu fulani aliomba hapo kabla kwenye makanisa. Wachache wewe. Hey. Hey. I was Catholic. Nilikuwa Mkatoliki. I prayed. Niliomba. It was something normal for us. Akitu fulani cha kawaida kwetu. How much more? Zaidi sana. I came to the message. Nilipokuja kwenye ujumbe. I prayed. Niliomba. I prayed. Na kuomba. Amen. Na kuomba. But after the opening of the word. Lakini baada ya kufunuliwa kwa neno. Your prayer. Maombi yako. Has to be a new. Yamepaswa yawe mapya. Has to be a new. Yapaswa yawe mapya. Because what is a prayer? Kwa sababu maombi ni nini? Prayer is a talk. Maombi ni kuzungumza. Just a talk. Ni kuzungumza tu. Dialogue. Majibizana. Dialogue with the Lord. Kuzungumza na Bwana. We say, oh Lord, help me in this, in that, in this, in that. Sio tu kusema, eh Bwana nisaidie kwenye hili na hili, hili na lile. But the true prayer. Lakini maombi ya kweli. Is that you talk. Ni kwamba unazungumza. You say. Unasema. And he is answering you. Na yeye anakujibu. You are able to listen. Na unaweza kusikia. To his voice. Kusikia sauti yake. You are answering him back. Na wewe unamjibu tena. And then. Na ndipo. He answers you back. Anakujibu tena. And it is in your life. Na ipo hai maisha ni mwako.
How we can come to this point? Tawezaje kufika mahali hapa? So Judah, he called us. Anatuita. Or he told us. Anatuambia. Praying in the Holy Ghost. Ombeni katika Roho Mtakatifu. Mko pamoja nami? So without Holy Ghost. Hivyo bila Roho Mtakatifu. Without Jesus Christ himself. Bila Yesu Kristo mwenyewe. Even your prayer. Hata maombi yako. Is not a real prayer. Sio maombi halisi. Only in the Holy Ghost. Ni katika Roho Mtakatifu pekee. More and more. Tunamhitaji zaidi na zaidi. We have to be conscious. Inatupasa kutambua. How needed people we are. Vile tulivyohitaji. How depend on him we are. Vile tunavyomtegemea. But lakini he requires. Kama anahitaji. The true prayers from you. Maombi ya kweli kutoka kwako. From me. Na kutoka kwako. It means. Maana yake. That he sent already. Ametuma tayari. Everything you need. Kila kitu unachohitaji. To live. Amen. The holy life. Ili kuishi maisha matakatifu. Wewe kusema amen. Bwana asifiwe. Keep yourselves in the love of God. Adumu katika upendo wa Mungu. Looking for the mercy of our Lord Jesus Christ. Ukizitazamia rehema za Yesu Kristo. And to eternal life. Hata kupata uzima wa milele. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Now the message. Na sasa katika ujumbe. The end time. Wakati wa mwisho. Prophet said. Na pia anasema. In this sermon. Katika mahubiri haya. 154. Ilikuwa mwaka 1954. Even before opening of the seal. Hata kabla ya kufunuliwa kwa mihuri. And he said. Na alisema. You always talk about. Wakati wote mmezungumza kuhusu. How bad the world is. Vile ulimwengu ulivyo mbaya. How weak the world is. Vile ulimwengu ulivyo mwovu. That's true. Hiyo ni kweli. That's true. Hiyo ni kweli. Amen. Amen. And today. Na leo. Even today. Hata leo. We have a lot message preachers. Tunahubiri wengi wa ujumbe. Every sermon. Kila unahubiri. How bad this world is. Wanahubiri jinsi ulimwengu ulivyo mbaya. Our denomination. Vile madhehebu yalivyo mabaya. That's true. Hiyo ni sawa. Yes, that's true. Sawa, hiyo ni kweli. We agree. Tunakubali. But to be raptured. Lakini ili unyakuliwe. Be raptured. Ili unyakuliwe. I said to be raptured. Nasema ili unyakuliwe. We need something more. Tunahitaji kitu fulani zaidi. Hallelujah. Tunahitaji kitu fulani zaidi. How weak the world is. Unajua vile ulimwengu ulivyo mwovu. Not enough. Haitoshi. Now be raptured. Kunyakuliwa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And prophet said. Na pia anasema. Amen. But look how great the church is getting all the time. Lakini angalia vile kanisa linakuwa kubwa wakati wote. Church of the living God. Oh, kanisa la mambo ya Mungu. How great you are getting. Vile unakuwa mkuu. With every true anointed message. Kwa kila ujumbe wa kweli na kwa mafuta. With true anointed message of your pastor. Ujumbe uliotoa mafuta wa mchungaji wako. Hallelujah. Of your preacher. Wa mhubiri wako. Brother and sister. Ndugu dada. Prophet said. Na pia anasema. Look how great the church is getting all the time. Tazama kanisa linakuwa kubwa wakati wote. Wakati wote. If you don't feel this way. Hata kama unajisikia namna hiyo. Lakini umezaliwa wewe mkisha umezaliwa mara ya pili. Kila wakati. Kila wakati. You are getting. Unakuwa. More and more. Zaidi na zaidi. Powerful. Mwenye nguvu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Prophet said. Na pia anasema. We fail to look at that side. Tumeshindwa kutazama upande huo. Sisi. He didn't say you. Hakusema ninyi. He said we. Alisema sisi. He included himself. Alijihusisha mwenyewe. We fail. Sisi tumeshindwa. We fail. Tumeshindwa. To look at this that side. Kutazama upande ule. Jesus said. Yesu alisema. Let them grow together. Yaache yakue kwa pamoja. When the world's getting weak there and weak there and weak there. Wakati ulimwengu unapokuwa mwovu na mwovu na mwovu zaidi. The church is getting more powerful. Kanisa linakuwa lenye nguvu zaidi. Lenye nguvu zaidi. All the time. Wakati wote. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So brothers and sisters. Can you imagine? Unaweza kuazia? Oh, the devil. Vile shetani. He can, you know,
scare us. Anaweza kututishia. He can come. Anaweza akaja. And to do something. Na kufanya kitu fulani. Tell something. Kufanya kitu fulani. What will scare us? Kila kitakachotutishia. The world. It's falling apart. Ulimwengu unaporomoka. It's falling apart. Unaporomoka. It's more and more weak. Unakuwa dhaifu zaidi na zaidi. With every day. Kila siku. And that's the truth. Na hiyo ni kweli. But it means. Lakini ina maana. That you and me. Kwamba wewe na mimi. We are getting. Tunakuwa. More and more. Zaidi na zaidi. More and more. Zaidi na zaidi. Full of power. Tumejaa nguvu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wenye nguvu. Nguvu za kutawala. Kumtawala adui. Can you say amen? Wewe unasema nini? Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. And prophet said. Nabii anasema. When the enemy comes in like a flood. Wakati adui ajapo kama mafuriko. The spirit of God will raise up. Roho wa Bwana atainuka, atainua. Kiwango dhidi yake. Hallelujah. Hallelujah. Prophet said, let's go. Hebu twende utukufu. Hallelujah. Winds are blowing. Au pepo zinavuma. Just set your sails. Aweka tu nanga yako. Hallelujah. Hallelujah. Move right on into the face of the storm. Aliosha moja kwa moja katika uso wa tufani. What do you care? Unaogopa nini? Who's the captain? Captain ni nani? Captain ni nani? I will take care of it. Yeye atashughulikia hilo. Mwambie. I am always there. Wakati wote yuko pale. Na pia anasema unaona? Unaona? It means understand. Maana yake elewa. Understand. Elewa. So there is a truth. Hakuna ukubwa ile ya kweli. The world is falling apart. Ulimwengu unaporomoka. It's getting more and more weak. Inakuwa mwavu zaidi na zaidi. There's only one hand side. Lakini kuna upande mmoja tu. Upande mmoja. Yeah, the more important. Upande mmoja muhimu sana. Side of that. Upande wa the church. Ana upande wa kanisa. Upande wa kanisa. More and more powerful. Unakuwa na nguvu zaidi na zaidi. Kila siku. In every time. Wakati wote. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Dr. Moses. Ujumbe wa Daktari Musa. 1955. Mwaka 1955. Na pia anasema. You know what I begin to believe? Unajua nini nilianza kuamini? My Christian friend. Marafiki zangu mko wa Kristo. That we are just living. Tunaishi tu. In the beginning of the greatest time. Mwanzoni mwa wakati mkuu sana. This world has ever witnessed. Ulimwengu uliowahi kushuhudia. Unaenda kuanzia 55. Mwaka 55. And prophet said. Na nabii anasema. I just. Nime tu. Begin to believe. Nimeanza tu kuamini. That we are just living. Kwamba tunaishi tu. In the beginning. Katika mwanzo. The greatest time. Wa wakati mkuu sana. This world. Ulimwengu huu. Has ever witnessed. Umewahi kushuhudia. So now in 2024. Sasa 2024. Oh, we are not at the beginning. Hatupo mwanzo. We are at the end. Tupo mwishoni. Of the best time. Wa wakati bora. Of the best time. Wa wakati bora. I said again, of the best time. Nasema tena wakati bora. Kanisa. Could ever live. Ningeweza kuishi. Can you say amen? Leo sema amen. Prophet said. Na pia anasema. I just believe. Ninaamini tu. That all of the lines. Mistari yote. These channels. Hii mistari. Are getting unclogged. Sasa hivi hazikaribia. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Alisipi. So why? Kwa nini? The time is the best. Wakati ni bora. Because God. Kwa kuwa Mungu. He sent his plumber. Ametuma mjenzi wake. To clean. Kusafisha. Fungi bomba. Kusafisha. Kufungua. Kufungua ilista. Hii mirija. Hallelujah. Hallelujah. To flow. Ili kupitisha. Toka kwake. To your heart. Kuja mwanani mwake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Somebody say praise the Lord. Fulani aseme Bwana asifiwe. Before Judah. Kabla ya Yuda. He could say. And ndio sababu Yuda angeweza kusema. Beloved. Wapendwa, building up yourselves. Ijengeni on your most holy faith. Imani yenu takatifu sana. Because he came here. Kwa kuwa alikuja hapa to share with you. Kushiriki pamoja nao. His faith.
imani yake, his holy faith, imani yake takatifu. Bwana asifiwe. Amen. And now what prophet said, na sasa kile nabii anasema, continuing in Dr. Moses, akiendelea na daktari Musa, he said, you know, anasema unajua, clothed up, kuziba, with all kinds of doctrines and theologies, kwa kila aina ya mafundisho na theolojia. Remember, kumbuka, he said to believers, aliwaambia waaminio, said it to believers, aliwaambia waaminio, about this unclothing, unclothing, juu ya huku kufunga. And he started, na alianza, to explain, kuelezea, why the lines, kwa nini hii mifereji, the lines, au hii mifereji, are clogged, inafungwa. And he started, na alianza, with all kinds of doctrines and theologies, kwa kila aina ya mafundisho na theolojia. So therefore, hivyo, we need, tunahitaji, to receive, kupokea, the giver himself, mpaji mwenyewe, to death, discerning of spirit, ili tuwe na upambanuzi wa roho. Can you say that? Yes, the Lord. So first we have to come to the right vision. The Lord of hosts himself. Kumuona Bwana wa jeshi mwenyewe. On his throne. Katika kiti chake cha enzi. Ndani ya hekalu lake. We have to see. Inatupasa kuona. In this message. Ndani ya ujumbe huu. The mighty angel. Malaika mkuu. Not only the seventh angel. Sio tu malaika wa saba. But the mighty angel. Lakini malaika mkuu. Here, akiwa nakaa hapa, with the living coal, na kaa lilo hai, in your lips, kutakasa midomo yako, to take your sin away, na kuondolea mbali dhambi zako. Lakini ndipo we have to say, inatupasa kusema, here am I, niko hapa, Lord send me, Bwana nitume mimi, send you, na atakutuma, or even already if you are born again Christian, au hata kama umezaliwa mara ya pili tayari, atakutuma to the battlefield, katika viwanja vya vita, you are surrendered, na wewe umesubuku, by the thousands, kwa maelfu, or millions, au mamilioni, of religious spirits, ya roho za kidini, of demons, ya mapepo, of horses of enemy, ya farasi za maadui. But still, lakini bado, he is with you. Ye yuko pamoja na. Send you. Yuko amekusikia. Greatest gift. Amekupatia kipawa kikuu. The discerning of spirit. Kupambanua roho. So you can to discern. Unaweza kupambanua. Can to discern. Unaweza kupambanua. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Now. Na sasa. The doctrines. Mafundisho. Theologies. Theologia. Are coming to you. Ya kujia. To your mind. Akilini mwako. Oh, to clock it. Ili kufunga. To block your channel. Ili kuzuia mifereji yako. Lakini Bwana asifiwe. Na pia anasema, oh, the bride of Jesus. Bibi harusi wa Kristo. We are living. Tunaishi. In the best time. Kwa wakati bora sana. Kwa kanisa. Because. Kwa sababu. Because. Kwa sababu. All of the lies. Nuru za. Are getting unclogged. Amistari yote sasa inafunguliwa. Hallelujah. Hallelujah. And cloth. Na imefungwa. With all kinds of stuff. Imefungwa na kila aina ya vitu. Kutokuamini. It's been handed down from generation to generation. Nayo imekuja toka vizazi hata vizazi. Oh, there's no such a thing as healing. Hakuna kitu kama uponyaji. Days of miracles is past. Siku za miujiza zimepita. Just automatically believe that. Tunaamini hilo moja kwa moja. But it comes to the place. Lakini inafikia mahali. Where God, not man. Wakati Mungu sio mwanadamu. Tunafikia mahali hapo. No more you in you. Sio tena wewe ndani yako. Mungu pekee. Mungu pekee. Kwa ujumbe wangu. Oh, God. Oh, God. Natena kisha. How science has progressed in the past 150 years. Kazama vile sayansi imeendelea kwa miaka 150 iliyopita. Think of it. Fikiria hili. 100 years ago. Miaka 100 iliyopita. The only way they had to send a message. Njia pekee walipokuwa kutuma ujumbe. Was by a letter. Ilikuwa ni kwa barua. Or by letter. Au ilikuwa mdomo kwa kusikia. Na leo they came sent by telephone. Wanaleta kutuma huko kwa simu. Au telegram. Au telegram ya hisi ya ina wa au television. Just think of the way they came sent it, how they progress. Fikiria jinsi wanavyoweza kutuma vile wanaendelea. And we know. Na tunajua.
kwamba shetani is just the follower. Yes, maybe 2-3 weeks. Pengine ukipiga hapa. After. Baada. They receive this letter. Wanapokea barua hizi. At the time. Na wakati. Progressing. Ulikuwa unaendelea. Na ndipo. The prophet was on the air. Na pia alikuwa duniani. They use telephone. Wanatumia simu. To share. Kushiriki. Kukusambaza sauti yake. Lakini sasa. We are living. Tunaishi. In another level. Katika kiwango kingine. In the generation, katika kizazi cha kiwango of super mega fast internet, yaani internet ya kiwango bora sana. Pamoja na we started, tulianza very poor, kwa kama si slow internet, and internet ya chini that was 3G, ndipo kama na 3G, next 4G, ikaja 4G, na sasa 5G, tuna 5G. And you can fight digital Tanzania. Na mimi na fight digital Tanzania. Okay. Sawa. Are you glad of that? I'm not afraid of you. But don't you stick. Lakini ndugu na here this is only 5G. Hapa kuna 5G tu. Christian. Lakini kama Ukristo. Bila Yesu Kristo. I have good news for you. Nina habari njema kwa wewe. We have another seat of internet. Kwa sababu mimi ni mimi ya Kristo. Mistari ni wili tu 26 and 27 26 na 27. And God said, Mungu wa kasema, God said, Mungu mwenyewe alisema, let us make man in our image, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, after our likeness, kwa sura yetu. Amen. Amen. And let them have dominion, watatawale, over the fish, samaki, of the sea, wabahari, and over the fowl of the air, na ndege wa angani, and over the cattle, and over all the earth, na wanyama na nchi yote, and over every creeping thing that creepeth upon the earth, na kila chembe kutambaa kitambaa juu ya nchi. So God created man in his own image, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. In the image of God created he him, kwa mfano Mungu aliumba male and female created. Mwanamume na mwanamke aliumba. Amen. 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 We are created. Kama tuliumbwa. According to his image. Kulingana na sura yake. We also receive. Pia tunapokea. A special law. A sheria maalum. To rule over. Kutawala. To rule over. Kutawala. Circumstances. Maisha na wetu. Are created. Jeremiah Mungu by God himself. Kama Mungu we are created. Tunaumbwa. We receive. Tunapokea. Hallelujah. Sheria nyingine. Sheria nyingine. We receive. Tunapokea. Yes, dear, and also even the prophet said,
but not against you. Lakini sio dhidi yako. Sio dhidi yako. All elements of
kila kipengele cha dunia, sio vichache, lakini vyote, sio tu una namna mpya ya kichwa, unafikia tatu Thank you.
na hili mfereji yote ni kuu, ikawa ni kubwa na singeweza kupenya. Sasa kile Adamu alichokuwa ndani ya Mungu, Kristo amekomboa na kuturudisha kwenye hilo. Of his son, the church.
Lenda chama mina. And he designed us to come together. Na ametengeneza tuje pamoja. In heavenly places in Christ Jesus. Maana takatifu ni kwa Yesu Kristo. Supernatural work of God. Yes,
Jesus is the Lord. Great the Lord.
kufunga kuomba na kusoma kitabu hayote mazuri, lakini nani, lakini nani inakuja kwa kitu kile kilichotokea ambacho kitu kile malaika sita kapiga baragumu nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya madhabahu iliyo mbele ya Mungu. Loose the four angels which are bound in the great river Euphrates. Ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Euphrates. Na hii ni hadithi. Ni hadithi tu. Ni wakati uliopita, ni hadithi ya wakati uliopita. Ni wakati uliopita. Kwa kwani pia alituambia wakati Mungu alipofunua yote saba the angels malaika they were lost. Walikuwa wamepotea. Are you with me? Mpo pamoja nami? And what prophet said? Nabii anasema nini? And the four angels now malaika were loose. Malaika wanne walifunguliwa which were prepared ambao walikuwa wameandaliwa for an hour kwa ajili ya saa and the day na siku and the month na mwezi and the year na mwaka for to slay the third part of man ili kwamba waue theluthi ya wanadamu and the number of the army of the horsemen were 200,000 and I heard the number of them na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000 nilisikia hesabu yao. So just did you notice? Je, umetambua how John vile Yohana he wrote it alivyoandika in this 15 verse katika huu mstari wa 15 and the four angels wale malaika wanne were lost walifunguliwa which were prepared walikuwa wamewekwa tayari for an hour kwa ajili ya ile saa and the day na siku and the month na mwezi and a year na mwaka. No this way year sio namna hii mwaka mwezi day siku and hour na saa. He started alianza from hour toka kwenye saa. Why? Kwa nini? Because in the same time kwa kuwa wakati ule ule to the bride of Jesus Christ kwa bibi harusi wa Yesu Kristo was sent alikuwa ametumia message ametumia mtume for the hour wa saa wa ujumbe wa saa
ujumbe kwa ajili ya saa. So we have the power of the enemy. Tuna nguvu za adui. But we have also, we also see. Lakini pia tunaona the power of our Lord. Nguvu za Bwana wetu. Before he lost these four angels, kabla hajafungua malaika, he sent us the message. Alitutumia ujumbe. The hour. Ujumbe wa saa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. What a privilege, brother and sister. Nimejaliwa jinsi gani ndugu dada? And now. Na sasa. Enticing spirits. The message enticing spirits. Ujumbe wa roho zinazoshawishi. Prophet said, and I want to speak on enticing spirits. Nabii anasema anataka kuzungumzia juu ya roho zinazoshawishi. Which it would be really titled demonology. Ambayo haswa ingepewa jina la somo elimu juu ya pepo. You hear so much about demons. Mmesikia sana juu ya mapepo. Of these days. Ya siku hizi. But you hear so little about how to get rid of it. Lakini mmesikia kidogo sana jinsi ya kupambana nayo. We all are well aware. Sisi sote tunajua that there is devils. Kwamba kuna mapepo. But the next thing is. Lakini jambo lilofuata ni how to get rid of that thing. Jinsi ya kuondokana nayo. Amen. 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 Somebody say amen. Tunafanya sasa hivi. And we need it. Tunahitaji hilo. We know. Tunajua. And we have to know. Inatupasa kujua about the things. Jinsi juu ya haya mambo. This is part of our fight. Hii ni sehemu ya vita yetu. Katika mapambano yetu. And prophet said. Na pia anasema. Cancer. Kansa. Tumor. Auvimbe. Cataract. Watoto wa jicho. Tuberculosis. TB. Kifua kikuu. All those things are not natural things. Vitu hivi vyote sio vitu vya kimwili. They are supernatural. Ni vya kiroho. And are demons. Na ni mapepo. And they are demons. Na ni mapepo. So we struggle. Hivyo tunapambana with the body. Sio na mwili. And blood. Na damu. Our battle. Vita yetu is against power. Ni juu ya nguvu. Enemy. Nguvu za adui. Amen. Amen. Against demons. Dhidi ya mapepo. But before. Lakini kabla. The four angels were lost. Kabla malaika wanne hawajaachiliwa. God sent us his message. Mungu alitutumia ujumbe wake. Message of this hour. Ujumbe wa saa hii. Bwana asifiwe. Amen. And prophet said. Nabii anasema. Now this morning, sasa asubuhi hii, we are going to talk. Tunakwenda kuzungumza about demons in spiritual form. Juu ya mapepo katika ulimwengu, katika maumbo ya kiroho. In the soul. Ndani ya nafsi. In the soul. Ndani ya nafsi. They are in the soul the same. Yapo katika nafsi namna ile ile as they are in the body. Kama yalivyo katika mwili. And we are bound to admit that. Na sisi tumefungwa kukubali kwamba we see them in people's body. Tunayaona katika miili ya watu. Such as cancers. Kama cancer and different diseases. Na magonjwa mbalimbali. That's in the human body. Yaliyo ndani ya mwili wa mwanadamu. Just recently. Sasa sio muda mrefu. Even cancer. Hata cancer has been declared. Imetangazwa to be a fourth dimension disease. Ni ugonjwa wa kiwango cha nne. That it is in other dimension. Kwamba upo katika kiwango kingine. Sure. Hakika. It is demonology. Ni elimu juu ya pepo. The every disease. Kila ugonjwa. Listen closely. Sikiliza kwa karibu. Every disease. Kila ugonjwa. Is a fourth dimension disease. Ni ugonjwa wa kiwango cha nne. The beginning of it. Mwanzo wake. And we stop just for a moment. Tunasimama kwa muda. Yeah. Why? Kwa nini? This internet. Hii internet. These devices. Hiki chombo. Right now it's so easy to have. Sasa hivi ni rahisi kuwa nacho. Almost for free. Karibia ni bure. If you are able to buy your iPhone or your Android. Ukiweza kununua iPhone au Android yako. In your contract. Katika mawasiliano. At least in Europe. Kama Ulaya. We receive all internet almost for free. Tunapokea internet karibia bure. Why? Kwa nini? Let me why. Ni kwa nini? Because. Kwa sababu.
There is the end time. Kuna wakati wa mwisho. We are living in. Tunaishi. And now we are living in three dimensions. Sasa tunaishi katika viwango vitatu. Are you with me? Mbona pamoja nami? The time, wakati, light, nuru, and the matter. Na maana. Amen. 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 Four dimension. Kiwango cha nne. There are waves. Radio and TV waves. Kuna mawimbi ya redio na televisheni. Do you agree, brother? Yes, nakubali ndugu. Can I preach? Naenda kuhubiri. Amen. Fifth dimension. Kiwango cha tano. Power of demons. Nguvu za mapepo. Sixth dimension. Kiwango cha sita. Souls under the altar. Nafsi chini ya madhabahu. And the seventh one. Na ile ya saba. God himself. Ni Mungu mwenyewe. So, devil. Sasa shetani. There is the only way for him. Kuna njia moja pekee kwake. How to bring demonic powers kuingiza kuleta nguvu za mapepo from fifth dimension kutoka kiwango cha tano to our three dimension katika kiwango chetu cha tatu using devices ni kutumia vifaa which are able to operate ambao vinaweza kutenda kazi fourth dimension na kiwango cha nne. Are you with me? Are you with me? Oh, we like our iPhone. Tunapenda iPhone zetu. We like our apples. Tunapenda apples zetu. I have here my wife's picture. Nina picha mke wangu hapa. We have message here. Tuna ujumbe hapa. Bible here. Tuna Biblia. We like it. Tunapenda. But remember. Lakini kumbuka. Also. Pia. The devil. Shetani. Or first of all. Kwanza. The devil. Shetani. He is using this device. Anatumia vifaa hivi. To bring the power kuleta nguvu from fifth dimension kwa kiwango cha tano to your life maisha yako to your house nyumba yako to your body katika mwili wako even to your soul hata nafsi yako prophet said kama na pia anasema same demons mapepo yale yale we can see tunaweza kuyaona in the form of cancer katika maumbo ya kansa the same demons mapepo yale yale are in soul yapo katika nafsi and we can see na tunaweza kuona our carnal eyes kwa macho yetu ya kimwili but by faith lakini kwa imani the revelation kwa ufunuo we can recognize tunaweza kutambua are you with me mpaka moja nami. I don't say sisemi that after this meeting baada mkutano huu everyone kila mmoja is obligated anapaswa to come to Pastor William aje kwa mchungaji William with your mobile na simu yako and to give him your na kumpa simu yako and you will be free na utakuwa huru. No, hapana, you will be not free. Hautakuwa huru. Really, harisi, you will be free. Utakuwa huru. You will receive Holy Ghost. Kama utampokea Roho Mtakatifu. The true deliverer. Yeye ukombozi mkamilifu. Katika ukombozi mkamilifu in the Holy Ghost. Ukombozi mkamilifu upo katika Roho Mtakatifu. Unaweza kusema amina? I use my iPhone. Natumia iPhone yangu. You buy tickets. Akununua tiketi. Call to someone. Kumpigia mtu. My wife. Kumpigia mke wangu. Watoto wangu. To read something. Kusoma kitu fulani. Also to see something. Lakini au kuona kitu fulani. Taarifa yote. Yeah, I use it. Natumia. But brother and sister. Lakini ndugu dada. There is really big power in this device. Kuna nguvu kubwa sana kwenye kichombo kidogo. We need to have Holy Ghost. Inatupasa tuwe na Roho Mtakatifu. To defeat this enemy. Kumshinda adui huyu. To rule over this device. Kutawala chombo hiki. Because very often. Kwa kuwa mara nyingi. This device. Chombo hiki. Is ruling over you. Inakutawala. Over your family. Familia yako. Over your children. Watoto wako. Amen. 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 Is a four dimension disease. Ni ugonjwa wa kiwango cha 4. The beginning of it. Mwanzo wake. So, therefore devil. Hivyo shetani. He was so interested. Alipenda sana to give you his 5G internet. Kukupa internet yake ya 5G. But I am so thankful. Lakini nashukuru that still here. Kwamba hapa bado was
7G internet. Kuna internet ya 7G. Lakini sasa God adjust. Mungu anatengeneza my soul. Nafsi yangu. My heart. Moyo wangu. He adjust. Anautengeneza. To receive. Ili upokee. To receive. Ili upokee. 7G connection. Muunganiko wa 7G. Hallelujah. This is the time. Huu ni wakati. God use his prophet. Mungu anamtumia nabii wake. Adjust. Kutengeneza. Your device. Chombo chako. Hallelujah. Hallelujah. To be able. Kiweze. Your device. Chombo chako. To receive. Kipokee. 7G. Ile 7G. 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 7 dimension. Kiwango cha saba. The world. Ulimwengu. Has 5th dimension. Wana kiwango cha tatu. The bride of Jesus Christ. Lakini bibi harusi Yesu Kristo. And I 7th dimension. Kiwango cha saba. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. And now Joshua. Sasa Joshua. The book of Joshua. Kitabu cha Joshua. Chapter 10. Sura ya 10. Just read it. Isome tu. It's very very nice story. Ni hadithi nzuri sana. But it is not only a story. Lakini sio tu hadithi. No, it is not only history. Sio tu hadithi, sio tu historia. Lakini ni kwa ajili yetu leo. So Joshua 10:1. Joshua 10 mstari wa kwanza. Now it came to pass when Adonizedek, king of Jerusalem, had heard how Joshua had taken Ai and had utterly destroyed it, as he had done to Jericho and her king, so he had done to Ai and her king, and how the inhabitants of Gibeon had made peace with Israel and were among them. Basi ikawa hapo Adonizedek mfalme wa Yerusalemu aliposikia jinsi Yoshua alivyoushika mji wa Ai na kuharibu kabisa kama alivyoufanyia mji wa Yeriko na mfalme wake, akaufanya vivyo Ai na mfalme wake, na jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Israeli, na ya kwamba walikuwa kati yao. I preach about subject recognize the time of restoration. Now bili juu ya kutambua wakati wa kurejeshwa. Recognize. Tambua the time of restoration. Wakati wa urejesho. Amen. Right now we are in Joshua 10. Na sasa tupo katika Joshua sura ya 10. That they feared greatly because Gibeon was a great city, as one of the royal cities, and because it was greater than Ai, and all the men thereof were mighty. Ndipo wakacha mno kwa sababu Gibeon ulikuwa ni mji mkubwa kama ilivyo miji ya kifalme mmoja wapo, tena kwa sababu ulikuwa ni mji mkubwa kupita Ai, tena watu wake wote walikuwa ni mashujaa. Wherefore Adonizedek, the king of Jerusalem, sent unto Hor, king of Hebron, and unto Piram, king of Jarmuth, and unto Japhia, king of Lachish, and unto Debir, king of Eglon, saying. Basi kwa hiyo Adonizedek, mfalme wa Jerusalem, akatuma ujumbe kwa Hoham, mfalme wa Hebron, na kwa Piram, mfalme wa Jarmuth, na kwa Japhia, mfalme wa Lachish, na kwa Debiri mfalme wa Egloni, akiwaambia, come up unto me and help me that we may smite Gibeon, for it hath made peace with Joshua and with the children of Israel. Haya, kweli mje kwangu mnisaidie tupige Gibeoni, kwa sababu umefanya mapatano ya amani pamoja na Joshua na wana wa Israeli. Therefore the 5 kings of the Amorites, the king of Jerusalem, the king of Hebron, the king of Jarmuth, the king of Lachish, the king of Eglon, gathered themselves together and went up, they and all their hosts, and encamped before Gibeon and made war against it. Ndipo hao wafalme watano wa Amori, mfalme wa Yerusalem, na mfalme wa Hebron, na mfalme wa Yarmuthi, na mfalme wa Lachish, na mfalme wa Egloni, wakakutana pamoja, kisha wakakwea wao na majeshi za wao na jeshi zao zote, na kupanga marago yao kinyume cha Gibeoni na kupiga vita. So who was feared? Nani aliogopa? Who was scared?
Nani alikuwa anaogopa? Those five kings. Hawa wafalme watano. Why? Kwa nini? Because people of Gideon. Kwa kuwa watu wa Gideon. They make a covenant. Walifanya patano. With Joshua. Walifanya agano na Joshua. They were a people. Walikuwa ni watu. Of covenant. Watu wa agano. We are people. Kama tulivyo watu. Covenant. Wa agano. So our Joshua. Joshua wetu. He made a covenant. Amefanya agano. Na sisi. Unconditional covenant. Agano lisilo na masharti. Bwana asifiwe. Brothers and sisters. But remember about demonology. Kumbuka juu ya elimu ya Jehovah Jireh. Na sasa katika ujumbe wa Yehova hili. Said to people. Na pia naambia watu. There is a spirit coming from the woman. Kuna roho inatoka kwa yule mwanamke. In the audience. Aikiita katika kusanyiko. And I can't tell where it is. Na siwezi kuambia iko wapi. See? Unaona? Demons sympathize with one another. Ama pepo yana oneana huruma and they call hell na yanaita msaada yanaomba msaada yanaomba msaada if they can only reinforce it enough kama yanaweza kushinikiza vya kutosha to get this woman kumpata mwanamke huyu to disbelieve kufanya siamini she will walk off with her same condition ataondoka na hali yake ile ile sister ndugu the prophet was there na pia alikuwa pale the Holy Spirit was there there were people one woman was there mwanamke mmoja alikuwa pale spirit of darkness na roho ya giza was upon her ilikuwa juu yake but when he recognized her alipotambua he started to call akaanza kuita call for her anaita msaada started to call akaanza kuita another demon pepo mwingine come and help me Johnny saidie come and help me Johnny saidie come and help me Johnny saidie can you see this picture unaona kuona picha hii tonight usiku wa leo at this place mahali hapa there is a holy ghost kuna roho takatifu the same spirit roho yule yule aliyekuwa anamtaka huko hapo usiku wa leo the enemy adui yote he is already defeated haya ameshindwa this demon mapepo that demon yule pepo started to call wakaanza kuita come and help me Johnny saidie why because kwa nini kwa sababu because the bride of Jesus kwa sababu bibi harusi wa Yesu Kristo is taking her position amekaa mahali pake he is recognizing her position anatambua mahali pake you know unajua picture picha hii the prophet said na pia anasema there's something wrong with her kuna kitu fulani hakiko sawa juu yake if they get her to disbelieve kama wakimfanya asiamini but lakini if the angel of the Lord kama malaika wa Bwana can get a hold of her enough angeweza kumshikilia na kutosha to get the vision started kufanya ono lianze then she will go away ndipo ataondoka believing akiamini and receive na kupokea but he's calling lakini anaita yes right there ndio hapo pamoja pale nabii he saw aliona he could listen angeweza kusikiliza calling huko kuita huko kuita demons were calling mapepo alikuwa anaita hey my friend come oh rafiki yangu njoni saidie nisaidie in the same time wakati ule ule the vision oh no the vision was starting to come ono lilianza kuja bwana asifiwe there were demons kulikuwa na mapepo over here kila mahali in the same time wakati ule ule right vision ono saidie here niko hapa vision ono of the Lord of hosts na bwana Malaika mkuu with the living call akiwa na kaa to touch your mouth kugusa kinywa chako or to take your sin away kugusa kinywa chako and prophet said na pia anasema God brought hical trouble for one thing God brought hical trouble alikuwa na shida katika mifupa yake ya tumbo God brought hical trouble haven't you alikuwa na shida ya mifupa ya tumbo sivyo? Yes sir. Ndio ba. Sitting there with the little checkered black sweater on. Akiwa amekaa pale na sweta jeusi. Aha. Aha. Yeah. Ndio. That's you. Hiyo ni wewe. You are both bothered with bronchial trouble. Wewe bado una shida ya mifupa ya tumbo. That's right. Hiyo ni sawa. He's going to lose the battle. Atakwenda kushinda vita.
Nani? Shetani. Hallelujah. He's going. Shetani anasema atakwenda kushinda vita. It lightens up. Hiyo inaanga. It lightens up. Inaangazia. The light came. Nuru ilikuja. The light came in our day. Nuru ilikuja. The same light. Nuru ile ile. The prophet said you have reached our trouble too. Nabii anasema pia una shida ya hemorrhoids. Una shida ya hemorrhoids. That you are bothered with. Ambayo inakusumbua. That's right, isn't? Hiyo ni sawa, sivyo? Amen. Amina. Just believe. Amini tu. Don't doubt. Usiwe na mashaka. Just believe. Amini tu. Have faith. Uwe na imani. Have faith. Uwe na imani. Hallelujah. Hallelujah. Keep calling down to the deep. Akilini kikitika kilini. Prophet said all right. Nabii anasema vema. Come lady. Njoo dada. Now. Sasa. Come. Joe, don't you suffer with arthritis too? Jay, wewe haumwi na yabisi? Lady, that's the thing right there. Umekaa moja kwa moja pale. Amusha. Little woman. Mwanamke mdogo. You have arthritis. Una yabisi kapa. Don't you? Sivyo? Would you raise up your hand? Je, tena mkono wako? If that's right. Kama hiyo ni sawa. That's what's happened. Hicho ndicho kilichotokea. This powerful enemy. Huyu adui mwenye nguvu. Here. Yuko hapa. He's crying, screaming. Anapiga kelele for help. Anaitia msaada. Analia. Anaitia msaada. He was not screaming. Hakuwa apigi kelele. He was not screaming. Hakuwa apigi kelele. He was staying there. Alisimama. And he saw. Akaona. He saw this demon. Aliona kama pepo. They were troubled. Yalikuwa yanasumbuka. They were scared to death. Yalikuwa yanaogopa hata uzi. Hey, Joe. Nisaidie. Help me. Nisaidie. This man is dead. Mtu yuko hapa. He didn't sobers. He didn't see Brother Brown. Hakumwona ndugu Brown. He saw the mighty angel. Alimwona malaika mkuu. Say mighty angel. Alimwona malaika mkuu. He's here. Yule yule yuko hapa. This platform tonight. Hapa jukwani usiku wa leo. Because of me. Sio kwa sababu yangu. Because of his promise. Kwa sababu ya ahadi zake. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amina. Hallelujah. The prophet said. Biblia inasema this powerful enemy. Huyu adui mwenye nguvu. Here is screaming for help. Analia anaitia msaada. In other words. Kwa maneno mengine. Demons. Mapepo. Are calling to it. Yanaitia msaada. To answer. Ili yajibiwe. Out of it out. Wengi wao. Wengi wao kwa wasikilizaji. Lot of them. Wengi wao. Only one. Sio moja. A lot of them. Mapepo mengi. A lot of spirits. Roho nyingi. We are surrendered. Tumezungukwa. By the dead spirits. Kwa roho chafu. By demons. Kwa mapepo. We need to come to Joshua. Inatupasa kumchia Joshua. Come to our refuge. Inatupasa kunichia Bwana sahihi. Recognizing of spirit. Inatupasa kuwa na roho kutambua. Discerning of spirit. Kufahamu roho. We have to have it. Inatupasa tuwe nayo. Sisters. Ndugu dada. Our prophet said, but Nabii anasema lakini I could tell it was real close to me somewhere. Ningeweza kukwambia kile lilivyo karibu mahali fulani. Now I can't hear you. Sasa siwezi kukuponya. Just a minute while I speak to the audience. Dakika moja tu nilipokuwa nikinena na wasikizaji. Just a moment. Una kidogo. Lady. Dada. Please keep your place right where you are sitting at now. Akama alipako sahi pale pale ulipo. See that audience? Ona hilo wasikizaji. It is moving right through her now. Linatembea moja kwa moja hapa sasa. See? Unaona? The enemy. Adui. The devil. Shetani. That would to this horrible thing. Ambaye ange hiki kitu kitakuogofia. It's moving right here. Linatembea hapa hapa. It's crying out. Kinalia. There's more. Kuna zaidi. Let's bow our heads just a moment. Hebu tunamisha vichwa kwa muda kidogo. Ndugu dada, wengi the congregation kusanyiko la mapepo kulikuwa na mapepo zaidi kusikia mapepo mengi lakini bado hatukupata hiyo huko hapa huko hapa katika kusikia katika Get around.
Yeah.
Call this or that. You know, you know. All
they are hidden there. Hallelujah. And it was told to Joshua, saying, the five kings are found hid in a cave of at Makkedah. Kisha Joshua aliambiwa habari hiyo ya kwamba hao wafalme watano wameonekana na wali hali ya kujificha ndani ya pango la Makkedah. And Joshua said, Abasi Joshua akasema, roll great stones. Haya telingisheni mawe makubwa. Upon the mouth of the cave. Mdomoni mwa lile pango. And set men by it for to keep them. Kisha wekeni watu hao ili wao ili kulilinda. Amen. Are you grateful? Je, unafurahi? For the great stones. Kaya mawe kwa chile tu. Ufurahi tu. Kings. They are hidden here. They are here. Your five senses of your body. Five senses of your spirit. But you know what you can do. Just take this great revelation and bring it to the spirit. Hallelujah. They are bounded. In this cave, by the revelation, till the certain time will come. Hallelujah. Are you with me? Hallelujah. And now Joshua said, 19 verse, and stay not, but push you after your enemies and smite the hindmost of them. Suffer them not to enter into their cities, for the Lord your God has delivered them into your hands. Lakini msikae ninyi wafuateni adui zenu, mwapige hao walio nyuma, msiwache wakaingia ndani ya miji yao, kwa kuwa Bwana Mungu wenu amewatia mikononi mwenu. So are you with me? You have to take this great stone of revelation. Because we are seeing these bodies. Our spirits. But those kings are in us. But first we have to recognize that. To receive this revelation that we are dual person. Five kings, but they're in your soul. One king, Jesus Christ. Himself. Amen. We have to recognize it and to bound it with the revelation. But now, this is the time to go and smite another enemy. In your family. Katika familia yako. Maybe in your, you know, maybe you are here, maybe you are sick. This is the time to smite this enemy. Go and bring your dears, your love, your precious, and bring them to Jesus Christ. And the time will come that our bodies will be changed. We will be free of these kings. Can you say amen? And verse 22. So the time, the certain time came. Ulikuja. That was right time. Wakati sahihi. Then said Joshua. Kisha Joshua akasema, open the mouth of the cave. Haya, funua mdomo wa pango. And bring out those five kings. Mniletee hao wafalme watano. Unto me. Kwangu. Out of the cave. Nje ya pango. Hallelujah. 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 After our battle, baada ya vita vyetu, the time will come. Wakati utakuja to change your body. Kubadili mwili wako. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And they did so and brought forth those five kings unto him out of the cave. The king of Jerusalem, the king of Hebron, the king of Jarmuth, the king of Lachish, the king and the king of Eglon. Nao wakafanya, wakamletea hao wafalme watano hapo nje ya pango, yaani mfalme wa Yerusalemu, na mfalme wa Hebron, na mfalme wa Yamuthi, na mfalme wa Lachish, na mfalme wa Eglon. And it came to pass when they brought out those kings unto Joshua, that Joshua called for all the men of Israel and said unto the captains
of the men of war which went with him. Come near, put your feet upon the necks of these kings. And they came near and put their feet upon the necks of them. Kisha ikawa hapo walipomletea Joshua hao wafalme watano hapo nje, Joshua akawaita wanaume wote wa Israeli akawaambia majemadari wa watu wa vita waliokwenda naye, haya, jongeeni karibu, mweke nyayo za miguu yenu katika shingo za wafalme hao. Nao wakajongea karibu, wakatia nyayo zao katika shingo zao. Hallelujah. Hallelujah. So the time came. Wakati ulikuja. Right time came. Wakati sahihi ulikuja. Right revelation came. Ufunuo sahihi ulikuja. Because right people were there. Kwa kuwa watu sahihi walikuwa pale. Right kind of people are here. Na watu sahihi wako hapa. You and me. Wewe na mimi. The bride of Jesus Christ. Bibi harusi wa Yesu Kristo. So our Joshua. Joshua wetu. He said. Anasema. He said again the same. Anasema tena vile vile. Njoni. Come here. Njoni. Come here. Njoni. Hey, you was with me. Ulikuwa pamoja nami. I was in the battlefield. Nilipokuwa katika uwanja wa vita. Come with me. Sasa njoni pamoja nami. And just take your feet. Na chukua mguu wako. And put on the neck. Na weka kwenye shingo. Of this king. Ya afanye hawa. The neck of your enemy. Ashingo za adui yako. Hallelujah. Hallelujah. 25. And Joshua said unto them. Joshua akawaambia. Fear not. Msiogope. The men of Balaam. They were with Joshua. Walikuwa na Joshua. They smote enemies. Walipiga maadui. But when they came to kings. Walipofikia kwa wafalme. To kings. Kwa wafalme. Not to average soldier. Sio kwa askari wa kawaida. To king. Kwa wafalme. They started to fear. Wakaanza kuogopa. Oh, this is a great problem. Oh, hii ni shida kubwa. This is not just a headache. Hii sio tu maumivu ya kichwa. Something more serious. Hii ni kitu kizito zaidi. But Joshua said unto them. Lakini Joshua akamwambia. Fear not. Msiogope. Fear not. Msiogope. Not more be dismayed. Msiogope. Wala msifadhaike. Be strong. Iwende of good courage. Iwende hodari na moyo ushujaa. For thus shall the Lord to do. Kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyowafanyia. To all your enemies. Atakavyowafanyia adui zenu wote. Whom you fight. Ambao mwapigana nao. Hallelujah. Hallelujah. Brothers and sisters. Joshua wetu. Our Joshua is here. Joshua wetu yuko hapa. The king, the time came. Na wakati umefika. The kings are here. Wafalme wako hapa. Cancer. Unbelief. Kutokuamini. Doubting. Mashaka. The kings are here. Wafalme wako hapa. But Joshua is here. Lakini Joshua yuko hapa. Yuko hapa pia. Bado ni yeye yule. And he's asking you. Na anakuuliza. He's inviting you. Anakuita. Come my son. Njoo mwanangu. Come my daughter. Njoo binti yangu. Njoo hapa. Take your foot. Anyoka mguu wako. Zadu yako. Don't fear. Usiogope. Don't fear. Usiogope. Kwa sababu. The Lord. Bwana. He shall. Ata. He shall do. Atatenda. To all your enemies. Kwa adui zako wote. Against whom you fight. Ambao unapigana nao. Hallelujah. Hallelujah. What a privilege. Ni majaliwa na sisi. Ndugu yangu, we are tonight. Sisi ni nani usiku wa leo? Overcomers. Ni zaidi ya washindi. We are more than overcomers. Ni zaidi ya washindi. Because Joshua. Kwa sababu Joshua. With us. Yuko pamoja nasi. All of our enemies. Amepiga maadui zetu wote. Anawashinda. And he gave us. Na ametupa big stones of the revelation. Ajiwe kuu la ufunuo. Now in this time. Na sasa wakati huu. To say to this king. Anawaambia wafalme. Come out. Come out of this cave. Tokeni kwenye mapango. Tunajua umejificha. Tunajua kukuhusu. Njoni hapa. Njoni hapa. Na nitaweka mguu wangu kwenye shingo yako. Kwa sababu my Joshua. Joshua wangu. My Lord. Bwana wangu. Alisema. I shall do. Nitatenda. To all your enemies. Kwa adui zako wote. Kwa adui zako wote. Bwana asifiwe. Tusimame na mbele yetu. Tushirane na mbegu yetu. Hallelujah. Hallelujah. Are you
Are you glad that Joshua is here? Joshua yuko hapa. Brothers and sisters, the first step was to come from one level of vision. From the vision to the world, from the world to the Lord of hosts himself, on the throne of his mercy, in his temple, with the living God in his hands. And then your confession is changed. Then you can say, here am I. Here am I. The Lord sent me. Amen. Amen. And then the Lord came with discerning of spirit.
Yeah.
One, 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 one.
Hallelujah.